Naam, karibu tena tuingie viwanjani. Joshua Kithuku na Naomi Chebet ndio mabingwa wa mashindano ya mbio za Uasin Gishu half marathon kwenye vitengo vya wanaume na wanawake mfululizo yaliyoandaliwa mjini Eldoret. Zaidi ya wanariadha 700 wenyeji na wa kimataifa walishiriki mbio hizi, huku washindi wakituzwa takriban shilingi 300,000. Nikajikaza. Sasa leo penye nimekuwa, nimeenda nikafanya mazoezi na nikalilagi mwili poa. Sasa mwili karudiana vizuri. Sasa leo imekuwa perfect, njia imekuwa smart than last year. Then nashukuru all coaches zenye tunafanya mazoezi pamoja. Betika na community, leo tuko Eldoret for Uasin Gishu half marathon, being the second edition. We've seen a lot of talent. We've seen world-class athletes participating. And we would like to support these sports persons as much as we can in every way. But by doing as many events as we can, giving them a chance to participate and compete, and it also forms or acts as part of practice for them for bigger world events.